Watu wa habari. Habari zenu. Kwa majina naitwa SSP, Senior Supretendant.Tumeunda. Mimi ni nashikilia kikosi cha Special Branch pale ya Counter Terrorism Unit. Yaani ukiingia kwa baa pale kwa counter ndio utatupata sana. Tukizuia magaidi. Tumepata ripoti kwamba kuna one of our officers amezua harabaru sana kwa kipimo cha ama kiwango cha skati yake. Na imefanya wananchi wengine wameanza kunajua kunugunika huku na kule. Kitu ambayo pengine hamkuwa mnajua ni kwamba sisi kama unit tumeform kikosi kingine mpya cha askari wanadada na kikosi chenyewe tumekiita Fundamencops. Fundamencops. Yeah, na Fundamencops sana sana wamekuja pale kuhakikisha tumekabi maneno yote ya terrorism sababu terrorism imekuwa a pain in the behind as a nation. Pengine mgejiuliza sana hawa fundamentals wako na speciality gani. Ukiangalia kama leo nimekuja na officer mmoja for demonstration purposes. Tumekuja na wale maofisa ambao tunaita wako ada heavy artillery. Heavy artillery na hii ukiangalia ni 42 coro booster ambayo ni wale wanaanzia kuanzia size 42 kuendelea mbele. Yeah, na tumepata kwamba ni kawaida ya wanaume kufurahishwa na vitu kama hizi na sababu wanaharifu wengi ni wanaume ukiona ya Fundamencops kama hawa hawana budi ila kujileta. So wakati uko pale unanungunika ukisema ati ho nini skati ho nini unazuia kazi ya justice kufanyika jua hiyo ni tantamount to criminality. Mtu yote anazuia justice ni mtu anafaa kuwe ndani. Kwa hivyo kama pengine artillery zetu hazikufurahishi sana, feel free mtu wangu, unaweza enda country kama Mongolia ama Nicaragua, kupeleke malilio yako huko. Habari ndio hiyo watunguyas. Serikali imegundua police force without Fundamencops is useless. But with Fundamencops, it's unbelievable! Abel Mutua?